Wapenzi watazamaji, karibu ili tuweze kusonga mbele na yale ambayo yameweza kutendeka. Baada ya wananchi kuweza kugundua kwamba rais wetu wa taifa la Kenya Mr. William Samoei Arap Ruto aliweza kuwadanganya kwamba ameweza kuondoa mswada wa bajeti ambao ulikuwa umepitishwa bungeni, na hatua moja ambayo ilikuwa imesalia ni kuweza kutia sahihi. Wananchi hao wameweza kusema hivi: Thursday ni PO Box Statehouse, waweze kuzungumza naye moja kwa moja, wakiwa wanataka aweze kujiondoa mamlakani kwa sababu ameweza kushindwa kazi. Mnamo siku ya Jumatano, rais wetu akizungumza kutoka upande wa Statehouse around saa 10 hapo mchana, aliweza kuambia wananchi kwamba ameondoa mswada wa bajeti, yani he withdrew. But according to the constitution, the president has no power to withdrew or to withdraw. The president has power to reject, to decline totally, and not rejection. So haya mambo ambayo anawaambia wananchi kwamba he has withdrawn, that is a pure liar or a pure lie. That finance bill will pass by itself after 21 days. Because as we speak, right now, the parliament imeweza kuenda mapumziko mpaka tarehe 23 Julai. Hakuna yule mwenye atakuja kufanya amendment. Nalielewa wapenzi watazamaji. So Rais Ruto alikuwa anajaribu kuwabebea wananchi akili hivi waweze kutulia. Lakini ladies and gentlemen, do you know what is rejection? Kukataa kabisa. Yani hata yeye aweze kukataa huo mswada wa bajeti. Ni kumaanisha hata yeye ameweza kukataa serikali yake. Do you remember there was a time, I think last week, Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary, stood and spoke that those people who are requesting for the rejection of finance bill is a danger to William Ruto, is a threat to William Ruto. Because once that finance bill will be rejected, that is a vote of no confidence. So the next thing, itakuwa ni William Ruto aweza kuondoka mamlakani, uchaguzi uweze kufanyika. So William Ruto aliweza kuona akireject, Wakenya watasema kwamba sasa turudi kwa uchaguzi. Akaweza kuwabebea wakili kwa Wakenya akili kwamba ameweza kuondoa. In the real tunajua kwamba katiba haimruhusu aweze kuondoa. Na Musalia Mudavadi aliweza kuzungumza hivi, ndiposa Wakenya wasiseme eti kwamba ninadanganya. Finance bill ndio msingi wa serikali. Finance bill ndio mizizi ya serikali. Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa ama ikiangusha, the net effect, kusema ukweli, ni kwamba serikali imeng'olewa mamlakani. It is equal to a vote of no confidence in a government. Kwa hivyo si mchezo. Sio mambo ya kawaida. Hawa jamaa wanasukuma, wanasema tu finance. Mukiangusha finance bill kwa serikali yoyote, the next thing watasema, that was a vote of no confidence, therefore the government must go home and we have fresh elections. So President Ruto alikuwa na wadanganya wananchi watulie, but kutokana na tuseme wale watu ambao wameweza kusomea sheria, wameweza kuwachanua Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. Nimeweza kuona kwenye mtandao wa Twitter Wakenya wameweza kuitana kwenye mkutano. I think kwenye mtandao wa Twitter kuna penye wanaenda wanapigiana simu, watu wanaingia zaidi ya 1100, wanazungumza, wanauliza, why is President William Ruto lying to Kenyans? But ladies and gentlemen, there is an intel information I'm receiving. Information ambayo ni critical, nimeweza kuambiwa na mwanadada mmoja ambaye ameweza kuniambia nifiche jina lake,
akaniambia kwamba Mr. Eagle 8, baba yangu mlezi, yani step father, ni senior government person. Kipindi ambapo yeye baba yake mzazi, baba yake mlezi ni senior government person, aliweza kuambia kwao haya maneno ambayo yanaendelea kote nchini. President Ruto ameweza kuogopa. Kipindi ambapo ameweza kuogopa, aliweza kuchora plan na wabunge na magavana kwamba aweze kuwadanganya Kenya hivi. Ameweza kuwithdraw finance bill ili Wakenya watuliza hasira ambayo walikuwa nayo kuandamana kuelekea State House. Kipindi wakuje kugundua kwamba President Ruto aliweza kuwadanganya, utakuta kwamba disunity itakuwa imeweza kushuhudiwa among Kenyans wenye walikuwa wanataka kuweza kuandamana kuelekea State House. Huyu mwanadada akaendelea kuniambia hivi, as we speak right now, the president has less power. Why am I saying so? Kuna watu ambao wameanza, ama kuna mgawanyiko ambao umeweza kutokea ndani ya serikali. Kuna wale ambao wanamuunga Rigathi Gachagua mkono. Kuna wale ambao wanamuunga William Ruto mkono. Maafisa wa polisi wanamuunga William Ruto mkono wachache. Wengine wanapingana na yeye, wakililia zile siku 100 ambazo aliweza kuambia atawapea mshahara ziko wapi? Umeweza kunielewa mpaka hapo? So kutokana na huu mgawanyiko ndani ya serikali ya Kenya, kwanza William Ruto yuko na mamlaka kidogo. So hawezi akaondoka hapa nchini, because anaweza akaondoka kipindi ambapo atarudi apate kwamba yeye ni raia. Maybe mtu mwingine ashaingia mamlakani kutokana na hii situation ambayo inaendelea. Ukiweza kuangalia na Rigathi Gachagua na William Ruto ni maji na mafuta. Rigathi Gachagua hii leo aliweza kusimama kutoka upande wa Mombasa, akaweza kusema kwamba President Ruto, kitu ambacho kimeweza kumfanya anapitia wakati huu mgumu, wananchi wanamkataa, ni kwa sababu aliweza kupuuza kusikiliza ground. Na nielewa wapenzi watazamaji. So meaning hawa watu wawili hawaelewani. Huyu mwanadada aliweza kuniambia hivi, hiyo information siwezi nikaweka hapo, lakini nakuomba uweze kunisikiliza. Aliweza kuniambia hivi, hello Mr. Eagle 8, hide my identity. My stepdad is a government official. Amesema Zakayo's people wanamsaliti. Sikiliza. Amesema Zakayo's people wanamsaliti. He is very afraid. He has less power now and can't leave the country. All African countries have refused him entry and he can't go out because Kenyans abroad are more anchored. He now knows no one is sponsoring the protest. That is why he is afraid. He has said we should not stop because if we do, it will be hard on us for what we did yesterday. So we don't stop until we are done. Na nisikiliza hapa. He is protecting the finance bill because of the money he will gain from it. Billions are allies in the USA. So let's continue pushing or that guy will sell us in a broad daylight to the US as slaves our entire lives. So huo ni ujumbe mimi nimeweza kusukumiwa. Nikaambiwa kwamba, akaniambia hivi, Mr. Baba yangu mlezi ni mfanyakazi mkuu wa serikali. Amesema kwamba William Ruto sasa hivi ni muoga kwa sababu kuna usaliti ndani ya serikali. Akaendelea kuniambia hivi, kutokana na usaliti hawezi akatoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa, kwa sababu Wakenya ambao wako nchi za nje sasa hivi na wao wameweza kumchukia. I think you have seen US, Canada,
France wakiandamana against finance bill. That's why ameweza kuogopa kuondoka hapa nchini. Akaweza kumwambia hivi, ama akaweza kuniambia hivi, endapo wataacha maandamano, it will reach a time William Ruto ataanza kuwaita moja kwa moja, aanze kuwafungulia mashtaka wale ambao waliweza kuandamana Tuesday. So baba yake akamwambia hivi, you should continue pushing. Kwa sababu William Ruto ameweza ku, alisema hivyo, William Ruto is protecting the finance bill because of the money he will gain from it. Unasikia? International Monetary Fund ndio imeweza kumpush a protect hiyo finance bill kwa kuweza kuwadanganya kwamba yes with drone. Kwa sababu kuna pesa ambazo ataende kupata kutoka ndani. Hapo ndipo tumeweza kufika. President Ruto anasimama kuwadanganya kwa sababu ameogopa, kwa sababu ndani ya serikali yake kuna usaliti. Kutokana na usaliti ambao uko ndani ya serikali yake, ameweza kuogopa kwamba akiondoka tu hapa nchini huenda akarudi kama raia. Na huko penye anaenda nao wananchi wanaandamana. So akienda pale atapata humiliation. So ili kuweza kupunguza hasira za wananchi ni kuwadanganya. What is your take, ladies and gentlemen?